demokrasia. Na kwa kuwa sisi ni chama cha demokrasia, ni lazima tuwe mfano kuonyesha demokrasia. Chama chetu kwenye chaguzi ambazo zimefanyika mwaka jana na mwaka huu mapema, zimekuwa ni chaguzi za kidemokrasia. Uchaguzi mkuu wa ndani ya chama ambao ulifanyika kuanzia tarehe 20, 21 na 22, ulikuwa ni uchaguzi wa kidemokrasia. Ninyi nyote mlikuwepo Mlimani City, mliona namna ambavyo chaguzi hizi zilifanyika kidemokrasia. Hasa leo ni kitu cha kushangaza sana kama tunakuwa na viongozi ambao wao wanajiita wana demokrasia lakini sio waumini wa demokrasia. Tulikuwa na kiongozi aliyepita, mzee wetu Freeman Mbowe. Alikubali kupokea yote. Alikubali kukosolewa. Alikubali kusemwa. Hakuna mahali alipotukana, aliposemwa. Aliyapokea yote. Leo kwa masikitiko makubwa tuna kiongozi mkuu wa chama hakubali kukosolewa. Kiongozi huyu ambaye alimuita Magufuli, marehemu Rais Magufuli alimuita dikteta uchwara, hayo aliyokuwa anayasema kwa Magufuli leo tunayaona kwake. Ana tofauti gani na yeye tukimuita dikteta uchwara? Jana mwenyekiti wa chama taifa akiwa yuko kusini kwenye mkutano anasema kuna wajingajinga wanahoji. Mwenyekiti wa chama unaita watu wako wajingajinga? Mwenyekiti wa chama taifa ambaye unahubiri demokrasia, huna uwezo wa kupokea? Huna uwezo wa kupokea hata unaposema? Hutaki kukosolewa? Umekuwa Mungu. Kwa nini tusikukosoe? Kwa nini tusikuseme? Kwa nini tusilete hoja mbadala ambazo wewe kama mwenyekiti wa chama taifa unapaswa ukae chini na kuziangalia kama hoja mbadala, aidha uzipokee au uzipuuze? Lakini sio kuita wanachama wako, tena wengine ni viongozi wakubwa wa chama, kuwaita wajingajinga. Tukubali kukosolewa. Nimuombe mwenyekiti wangu akubali tumkosoe, ili tuijenge Chadema imara, ili tuijenge taasisi yenye nguvu, ili tujenge ule umoja wetu tuliokuwa nao awali. Kwa mwenyekiti hana haja ya kututukana. Walitoka G55. Ni kweli na mimi ni mmoja hapo. Na mimi ninaamini kwamba chama hiki tukisema tusiende kwenye uchaguzi ni kukuua chama hiki, ni kukimaliza chama hiki, ni kukichimbia chama hiki kwenye kaburi ambalo haitaweza kutoka tena. Chama hiki tumekijenga kwa jasho kubwa sana. Wengine tumekuwa wahanga wakubwa wa kujenga chama hiki. Mimi nimeingia Chadema mwaka 2007. 2007 nikiwa bado kijana mdogo. Nimetoa rasilimali zangu nyingi, nimetumia muda wangu mwingi, na hata kuna madhila mengine makubwa ambayo yalinikuta kwa ajili ya chama hiki. Lakini leo hii hatuwezi kukubali kuona chama hiki kinaenda kufukiwa kwenye kaburi. Leo mwenyekiti unasema hao wanatumika na nani, kwa faida ya nani? Je, tukisema wale ambao wanasema kwamba hatushiriki uchaguzi na uchaguzi haufanyiki, je, tukisema hao ndo wanaotumika ili Rais Samia asipate upinzani mwaka huu,
tutakosea. Kwenye hii nchi hakuna chama kingine cha upinzani chochote kile ambacho kinaweza kikabeto na CCM zaidi ya Chadema. Weka vyama vyote unavyovijua, hakuna chama ambacho kinaweza kikatoa ushindani kwa Rais Samia kuliko Chadema. Na huu ndio ukweli, wala tusitake kupepesa macho. Hakuna chama ambacho kina uwezo wa kupelekana bilinge na CCM kuliko Chadema. Leo unasema kushiriki uchaguzi ni kutaka tuuawe. Kushiriki uchaguzi ni kutaka tuuawe. Je, kuzuia uchaguzi sio kutaka kuuawa? Utaleta watu wataandamana, vijana watatoka wazuie uchaguzi, dola itafanya kazi yake. Ni vijana wangapi watakufa? Ni vijana wangapi wataumizwa? Kama tunaamini tuna uwezo wa kuzuia uchaguzi, tutumie nguvu hizo tushinde uchaguzi wa mwaka huu 2025. Ni bora vijana wetu wakaumizwa, ni bora vijana tukauawa, lakini tukiwa tupo kwenye fili ya uchaguzi. Kama tunao nguvu ya kulazimisha uchaguzi usifanyike, basi tunao nguvu ya kulazimisha tukishinda tutangazwe. Kwa haya ni mawazo yetu mbadala. Na nimuombe mwenyekiti ayapokee. Siasa lazima uwe na ngozi nene. Hauwezi kuwa na ngozi nene achana na siasa. Siasa lazima ukubali kusemwa. Siasa lazima ukubali kukosolewa. Siasa lazima ukubali kupokea mawazo mbadala. Ndugu waandishi wa habari, nawashukuru sana, asanteni kwa kunisikiliza na Mungu awabariki. Niko tayari kwa maswali.